Kuna baadhi ya changamoto ambazo zinaanza tu yani kawaida, lakini baada ya muda mfupi unakuja kugundua kwamba maisha ya mtoto yanakuwa hatarini sana. Sawa, inawezekana leo mtoto wako hapendi kula, lakini unachukulia hiyo hali kuwa ya kawaida sana. Sawa, wenda mtoto wako mpaka leo hapendi kula, lakini unajaribu kumpa tu maziwa, ananyonya tu maziwa. Nakumbuka kwamba mtoto wako mpaka sasa ana miezi 7, miezi 8, ali chakula lakini unampa tu maziwa. Mtoto mwenye kuwa na wewe umri kuanzia miezi 6 kwenda mbele ni mtoto ambaye mfumo wake wa mmeng'enyo unahitaji vyakula ambavyo ni vizito vizito kidogo. Kwa hiyo mfumo wake wa mmeng'enyo hauhitaji tu maziwa, kwa sababu maziwa yanasagwa kirahisi sana. Na ndio maana unakuta mtoto mwenye kuwa na hiyo hali ananyonya maziwa lakini hashibi. Lakini kama mtoto akikaa na hiyo hali, nini kitakachotokea? Unakuta mtoto ambaye anakonda, anazoofika. Sawa, unakuta hiyo hali inaweza enda kapelekea viungo vya mwili kuwa dhaifu, pamoja na misuli ya mwili kuwa dhaifu sana. Inaweza kumrudisha mtoto hatua yake, yani inaweza kumrudisha mtoto nyuma kwenye hatua yake ya ukuaji. Unakuta mtoto ambaye alikuwa ameshaanza tembea lakini anarudi kuanza kutambaa. Mtoto alikuwa ameshaanza tambaa lakini anarudi kuanza kukaa. Kwa sababu hizo hatua zote, mtoto kwenda vizuri kwenye hizo hatua zote ni kama mwili una nguvu, na mwili kuwa na nguvu unasaidiwa na mtoto kula vizuri. Kama mtoto ali vizuri, hiyo itakuwa ni changamoto, inaweza kumpelekea pia mtoto achelewe sana kwenye hatua yake ya ukuaji. Kama mtoto wako apendi kula, haongezeki uzito, kila mara ukienda kupima kilo ni ile ile, sawa, hakikisha unanitafuta na kusaidia. Nitamsaidiaje mtoto mwenye kuwa na hali? Anapewa package ya virutubisho ambayo atatumia, itakuwa ni dozi ya mwezi huu mmoja. Kama apendi kula, baada ya siku 3 au siku 4 mtoto atakula vizuri, wewe mzazi mwenyewe utakuwa shahidi. Na baada ya wiki 2 nitakwambia uende naye kliniki, uende wapime, ujue kilo ngapi ambayo inaongezeka. Usihangaiki, kikubwa zaidi usipuuze hiyo hali, kwa sababu mtoto wako anaweza chelewa kutembea. Sio tu kwamba mtoto akipatwa na degedega akichelewa kulia ndio atachelewa kutembea, lakini pia hiyo hali ya kukataa chakula, hiyo hali ya kukaa kwa muda mrefu bila kula vizuri inaweza kumchelewesha yeye mtoto kwenye hatua yake ya ukuaji.